Yes, karibu sana mdao Sisimka Afrika. Tumekaa vizuri, tumekaa sawa. Au vipi? Yes, tunakwambianga kila siku tuko busy. Mitaa iko busy. Najua pia sisi kila Friday tuna make sure unakaa busy. Niite MC Show kiwa na muda, na pia kama hauna muda MC Show ndo langu jina. Mambo ni mengi, muda ndo mchache. Tunasemanga hivi, tukimwaga mboga pande nyingine tunamwaga ugali. Na leo tunafanya ghetto edition. Ghetto edition tumetembea mitaa fulani hivi. Tumeingia kule ndani na tumeingia maeneo ambayo mastaa wanazaliwa. Yes, tuna make sure tuko A town na tumekaa sawa jini au vipi? Yes, A town city, na leo tutakuwa tunapiga ma story na one of the biggest artist in rapper specifically. Yani ni rapper ambaye mimi naamini unamjua, naamini ni rapper ambaye watu wengi wanamkubali, akona kipaji na pia ana make sure anaubeba mtaa na pia mtaa unambeba. Tuko A town na tumekutana na Virusi. Tunaona umekaa umetulia unanga mambo. Kabaridi tu. Wewe yule boy Muhambol. Kabaridi huko. Nakaribishwa mtaani huko. So mazuri ni gani? Virusi amekuwa akifanya nini? All this labda kuna watu wanaona Virusi amenyamaza kidogo. Kuna time ulikuwa juu kinoma. For sometimes I try to nangusha projects kadhaa zina come. Mm-hmm. Like kuna video inatoka hii wiki. Mm. Kuna album ina come. Kuna tape ina come. Mm. Niko kwa msiki kwa wali, lakini sasa nimerecover sama project inaanza kutoka. Pole sana mazi, pole sana. Wewe unachukuliaje, kuna sahi kuna watu wengi wana come up, kuna marapa wanatokea wengi, kuna wasanii pia waimbaji wengine wanatokea na hizi miziki zingine zote zinatokea. Wewe kwako kama Virusi, kukakaa hiyo kipindi umekaa for shortest time wenye umekuwa ukiugua na all that, una feel ni kama threat ama una feel ni kama challenge ya wewe ku grow, ama una feel I make any difference ama haikutishi wewe kama msanii? Inategemea na venye umejipanga wewe mwenyewe. Kama wasanii wana kama ni poa sana ndo. The more tunakuwa the more the merrier, unashika. Sasa hapa pia at least ukiangalia na mavitu bado tuko play. Hata nikiwa mgonjwa bado nilikuwa na release mavitu. Ulikuwa unapata kuna ma audio, kuna ma video kadhaa tuko tumeweka bado kwa mneti. So mashughuli bado ziko zinaendelea kufanyika. Plus hawa wanasema wana kama wengi wao tume kwa hiyo album yangu wako ndani. Kuna wasi ndani wako ndani, lakini nataka kwetu ma surprise tu yani. Album nadhani imeisha, mbaki tu outro nadhani. Na vitu kadhaa alafu watu wapatane nayo sasa. Okay, so tuambie kuhusu album. Album inaitwa Punchline Junkie. Punchline Junkie. Ni Virusi Mbaya featuring Alex Vice. Alex Vice sasa ni producer wangu. Tumefanya na hii album juu ni kitu tunakaga na studio, tunaona hii beat naweza kwa hii album. Maybe tukifeel tunaweza DC ya mse ndani. Tuna contact mse, anakaa pia na eka verse, kitu kaa hiyo. Okay, so mtakuwa mna launch like mtaani ama ni kitu utakuwa unaifanya place tofauti, like hebu tupaga details about it. Tuta launch mtaani, lakini at first like kuanzia mwezi wa 9 tutaweza kwanza tuiweke iTunes. Wasa patane nayo iTunes. Kwa kitu kama mwezi wa 10 najua kutakuwa tumerecord. Tutakuwa tumedrop ma video kadhaa YouTube. Plus kama mdundo tuteka mangoma kadhaa. Alafu after hapo tunaweza ona kama by mwaka kisha hivi tunaweza amua tufanye tu launch yake, hata kama si mtaani, lakini tufanye tu launch fit tu. Yeso atakama wasikize ma project fit. Watu wanaelewa A town kuna among the biggest names zimetoka A town. Wewe kama Virusi una feel kuna impact labda unaweka kwa young people wenye wanafanya art, na pia wale ambao wafanya art unakuwa ni kama icon pale, unakuwa mfano kwao labda. I think so. Sasa hivi kuna group kadhaa kama kuna Wasted Gang. Wasted Gang ni ya marapa kama wa 9 hivi. Pia tuna waki album nyingine nao kando pia. Pia najua by December itakuwa imetoka. Ni wasanii wanatoka topa mtaani wote. Unaweza ingia YouTube check channel. Kuna channel inajiita Almost Wasted 254. Alafu pia Facebook kuna Almost Wasted 254. Ingia IG. Hiyo ni group ya. Sana sana tumeconcentrate na marapa. Kila mtu anajua kama mingi tuseme kama ni talent show napata, so you think you can sing nini. Unapata marapa wengi sawa na platform mali. Sasa at least tumekam tukaika fanye project moja na wasanii kadhaa kwanza, wa mtatu na mwenye inaweza kuwa. Hii kwa successful tunaongeza wase na do more project nini. Vitu zinaendelea. Sasa hii ukiangalia kuna young people na kuna wale wanajitokeza, una mtu anafanya kitu labda anaimba ka song, kanakuja kana trend, kana hit.
Una mini, that's the way to go, ama unaichukuliaje kitu kama hiyo, mtu anatoka kitu, anaimba anything tu, inakamu ina trend, then anakuwa make jina. We kama mse umekuwa. Kila mse ujua kuna, kila mse yako na bahati yake, na kila mse yako na njia yake, na kila mse yako na venye aliandikiwa, unashika. Weka uliandikiwa uta hit na ngoma moja, hiyo ni uradi yako. Kwa uliandikiwa uta do track, ndo ikuja ikubalike, hiyo ni uradi yako. Yani, kuna venye tukikuja ukata, hapa kuna venye kila mse aliandikiwa, ndo unapata, kuleza kuwa matwins lakini, oh, daddy leo mini dedication, unashika. Yani kuna venye kila mse, kuna njia yake aliandikiwa yani. So unazapata kuna mse ana do track moja leo, ana hit, na inakuwa hivyo, inafungua njia, na inaenda hivyo kabisa. Unashika. Wewe unafanya hip hop music, sindio? Mimi nafanya music. Unafanya tu music. But wewe ni rapper aswa. Mimi ni rapper. Kwa hiyo album yangu kuna ngoma kadhaa tu amesing. Na bado nafanya spoken word. Una feel spoken word na rap inakuwa appreciated Kenya venye na appreciate huko nje. Sahi kwa at least, sahi kwa at least. Sahi unapata kuna sawa spoken word wanapiga mavitu mashow big zile zenye kitambo wako wanapiga. At least sasa watu wameanza kurecognize spoken word. Lakini rap wasi wanasikizaga tu na wasi wanajua rap venye nakupaga. Una mimi katika ku create something ndio release ngoma yako watu waifuatilie. Kwa mfano kama sasa hivi unaamini virusi naweza come up na ka scandal, yani ni come up na ka idea nifanye kitu wasawa niongelelee, then release ngoma itakuwa inaenda. Una mimi katika hiyo, mimi naamini ukidutu ngoma poa utahitaji hizo vitu zingine. Ukifanya tu kazi poa, ukidutu kazi poa wasi wata wasiwara sikiza hiyo ngoma bila kusikiza makesi zingine. Lakini sasa ndo upata kidu ngoma iwezi. Itabidi utafute ka scandal ndo ipite hiyo ngoma kidogo. Na katika hii story ya mabeef, labda nikidis virusi, kupitia virusi watu watanijua, kupitia virusi ndapata shows, kupitia virusi nitakuwa nimeomoka. Una believe ni true? Mtu anaweza kupitia mtu mwingine kupanda? Na unaweza advise mse apitie hivyo? Kama utapanda. Kama utapanda upite hivyo? Kama utapanda ukibifu mse, bifu tuwa mse upande. Unachukulia, kwa mfano mimi sahi nikataka niaje, nataka nitoe rap song, nitukane virusi, na we utarespondale kama virusi. Utanichukulia vibaya, munuone ubo ya nitukana, ama utachukulia ni kama showbiz. Mi kwanza stay chukulia. Naja kwa mafansu kwanza nisikia opinion yao. Mafansu wakiamua niaje, ya umse amekudisi sana, wasome amesikiza sana nini. Kudisi. Lakini toki ni disi, nene hapo kwa mneti nipate kona 1 year, nekona 20 views. Sisi ya reply, unashika. Ukulike tu nani, nikisonga mbele. Lakini sa beef ni vitu zinakuaga. Usha ikuwa na beef na mtu yote? Mini kwa na beef na shida. Kwa na beef na shida, jo. Iyo ni mstari, yani ni kama poet. Iyo maanzo. Ukuna beef na shida, ambapo mina amini kila mtu wakuna beef na shida. Hata mimi mwenyewe niko na beef na shida, najaribu kungangana sana ni kwe beta. Naona, sasa kila mtu wakua beef. Yani. Beef ni kitu inaendelea. Musically. Musically bado unaweza ingia tu tuseme kuna hizi vitu tu kadhaa zenye huwezi kosa beef nazo. Lakini wewe mwenyewe personally una feel uko na beef na mtu yote ama kuna mtu unasikia kuna beef na wewe? Mimi sina beef na mse. Hauna beef na mse. Lakini anytime anywhere tu yani beef inaenda tu unashika. Ikitokea inatokea. Si ndio? Unajua sasa mimi nikigrow nimegrow na battle unashika. Mimi nigrow kama freestyle battle freestyle artist unashika. Zendo vitu zikuwa zinatuleaga, yani zendo vitu zimetugroisha. Beef pia inaweza saidia mtu. Inaweza kusaidia. Bado tukibonga hata beef hata saidia ingine inaweza kusaidia, bado inaweza kuweka osi. Kula nyama mingi pia hiyo zinashika. Wewe kama virusi una feel beef inaweza kusaidia wewe kama virusi sasa hivi level umefika. Labda tu mtie kama unaeni mdeadly, tunaekelea do. Na kama mtu ana rangi, mtie anaenda home kama atakipenya watu. Sasa anaenda kukula home. Na vitu zinaendelea. Okay. Kuna marapa najua wewe ni rapa ambao unajikubali na wewe ni rapa ambao watu wengi wanakubali, kuna fan base na nini na watu wanakubali kitu unafanya kwamba uko talented. Nataka uniambie one person mwenye wewe unaamini hapa Kenya. Okay, usemi anaweza kufunika lakini unaamini ni mkali. Kuna watu wanafanya kazi poa sana. So unaamini katika kusupport watu, kama mtu anafanya kitu kali unaweza ukajitokeza kumwambia ni aje unafanya kazi poa. Watu kadhaa kuna watu wanafanya vitu poa na bado wasi tuna work nao, wasi wengine hata tu work nao lakini wanafanya vitu poa na wako faa. Watu kadhaa sahi sana. Wazo ukiangalia kwa sahi kwa hizi ma young talents zina come up karibu zote. Karibu ukienda kwa kila group
sema kama ni group, kama ni mse individually, unapata ni wasio wamejipanga, tuna kazi zao. Na Kenyans wana support music zetu, una feel tunapewa support ya kutosha kama wasanii hapa Kenya. In terms of ukitoa music zako kwenye online YouTube, maviews, online support ambao wanakupa, wanakuambia virusi mazikali nini na vitu kama hizo, una feel ni enough ama kuna mahali tuko nyuma kidogo? Me, I think ikiwa Wakenya wakifikia wana ngoma wata appreciate, lakini kama wasikizi ni ngumu sana mse appreciate, unapata like unapata sema like single mazetu mostly tuna ikaga YouTube. Unaona sasa wako na access ya internet, wanazifikia na wanakubali. Una msiana net, unapata? Yaani kuna venye kuna kumegawanywa. Unashika? Kuna ile ngoma inachezwa kwa radio lakini haiko kwa net. Ile ngoma iko kwa net, haiko kwa radio, yani. Lakini Wakenya wakiwa place wanasikiza hizi ngoma hapa ni za Kenya hizi kuanzia saa fulani mpaka nani. Kila station hivi watu wanakubali mangoma. Kuna story mtaani that hata wasanii wenyewe, sisi wenyewe kama wasanii tunakuwa pia hatushikani, hatusupportiani kama wasanii. Hii kauli ni ukweli ama unaamini tu ni story za mtaani? Ni kweli na ni normal. Juu bado unapata mtaani. Mtaani unapata wasanii wengi kila mtu yako na pride yake. Na msanii anaona mimi nimetosha mimi kivi yangu. Na msanii ana believe mimi siwezi work na msanii. So ni vitu imekubalika juu kama mimi siwezi work na wewe na ni make it. Ni poa kama naweza work na wewe na ni make it naweza. Yaani ni either way kwenye msanii atajichukulia yeye mwenyewe. Una mimi katika management za wasanii. Management ni muhimu. Muhimu. Yeah, na una feel Kenya kuna enough management, kuna hizo, kuna enough willingness ya ku manage artists na vitu kama hizo in terms of business wise. Yeah. Juu manager imati manager na nani? Bora ni mse mwenye akona akili ya management na anajua vitu vile vitu zinafaa ziende na vile. Na ni mse mnaelewana na yeye. Baada hata ikuwe ni mse mtrua aje kwa kumanage na muelewani na yeye ni kitu impossible. Mwamba sana. Kando na music, labda vitu zingine project virusi huwa wanafanya nini? Labda kuna ma business. Na no, biz zingine. Hii ni ma vitu personal lakini bado pia kuna tunafanyanga na ma youth nini mtaani. Niyo meeting hapo, tunaungana ma workshop kwa sababu wanabonga kusoma vitu kadhaa. Kama ma vitu kama ma HIV manini ma vitu kama hizo, yani bado vitu zinaendelea kugera. Wewe ndio unatoka time unatoka, watu wamekujua through poetry na pia una spit maneno fulani hivi na make sense. Ushaikufikiria kuanzisha kitu kama cypher mtaani nini, mahali watu wanakutana kama ni kila Friday wana rap kila msana pana rap huko? Wasio roga sio patana, kuna place sio patana anga pa direct. Kuna 420 ya juu, 420 ya chini, sio patana. Cypher ziko, kuna mpaka Wested Youth Cypher kwa YouTube inafanya poa kwanza fiti. Da huku tu maboy wa huku nini. Ziko. Okay, kalabdu challenge, we sahi penye umefika level yako ya virusi, umeenda kuote, umefanya mashows na vitu kama hizo, kujenga jina yako ufike hapa pale huko na juja kuwa raisi. Sindio? Na upcoming artist Kenya wanangangana sana kufika mali watu wa kunotice. Sindio? Ni so hard kufika kama upcoming artist, inakuwa ni hard kama hujashikiliwa mkono na mtu ama kama hujajisukuma enough. Una feel shida na mimi na feel. Ni bidii ya msee. Venye msee ameamua yeye kwa akili yake. Ukiamua kwa akili yako wewe mimi siwezi, mimi na vitu zangu haziwezi, vitu zako nyazi zitaweza, unashika. So bidii yako labda sema leo ile kangoma YouTube iko na 500 views, unashika. Kesho umewekea kitu better iko na 1000. So venye bidii yako ni nakumuvisha tu kila step una move. So sahi kama virusi hauna challenge. Hakuna challenge. Ma challenge ziko kibao. Ziko ma challenge ziko sawa juu. Unapata like. Zingine kupata hizi manini ni hard. Hizi mashoshoo manini. Unless kwa tuseme kwa mse kama mseme kwa gero tuseme labda kwa mse kama mimi napigwa simu mashoshoo hizi nini, lakini unapata tuseme mwenye wasewa mjuwe la kidogo, yani ni hard sana kutoke hapa ghetto, perform nje ya ghetto. Kuna ma challenge kama hizo, kuna bado kuna ma challenge za ma studio, juu pata mseka mimi sawa mabuyu wengi wana nikujianga, mimi nataka kurekodi, nimetoka chuo, mimi nataka kufanya hii, nini, mwashika. So bila ya availability hizo ma nini zote, hizo ma studio, ma camera, ma nini, watu ku edit, nini. Bado inaleta challenge na kwa kibao, juu msia nezaona ni kama utaki kumsupport. Una jimanejo, muna manejiwa? Mina manejiwa.
na manejiwa. Okay. So kuna management ambayo make sure unaenda shows na pia muziki zako zinatoka na vitu kama hizo. Okay, nice. Na kwa ule msanii ambao hana management unajua inakuwa ngumu sana. Unaweza waambiaje wasanii ambao kuna msanii bado hajajulikana kufanya watu wa believe kwake wakuje wa manage kama wewe una manejiwa. Una Me think bana mimi nimeng'ang'ana sema nimepata management kama last year hivi kienda kuisha. Lakini hizo time zingine nilikuwa naji manage na najua venye nafanya vitu zangu. As long as una strategize vitu zako bado unaweza work hivyo. Lakini which pia ni poa sana mtu akiwa na management ndo mtu anaweza kubongea nini jukuna si uwezi jua kila kitu. Hasa ni wakubwa. Kuna msanii au kuna kisanga labda ishai kutokea na msanii yote mkubwa mwenye ako pale juu na feel ako labda ni mkubwa zaidi yako ki in terms of publicity na pesa na vitu kama hizo musically. Sisi taja jina lakini unajua kuna wase wengi tu hata wanachezago wanafanyagwa nini wako tu hapo juu sema labda connection labda juu wase wengi wako tu hapo juu ya hiyo si hata ni ngoma hata wewe unakaa hivi unaona eh ngoma hizo kwa TV unastuka unashika lakini iko tu sawa juu pia yo labda ndo run yake unashika kuna kisanga shape advantage yake kisanga wasi shape kutokea tu wewe umeenda labda show ama uko kwa studio ama umali tu unatembea matao ukapatana na kisanga yenye ishaikuwa tofauti sana kwa safari yako ya muziki kisanga tu yani ikaga ni different experience sana kwa life yako kwa kisanga zinakuwa karibu daily lakini mnaenda show hata mkono inaanza kabla mperform shughuli inaisha unashika mnaenda show mnapata saa zingine speakers ziliban kama mixer ilichomeka show imeisha unashika na kama hujapiga show wewe ilikuwa doa yako hiyo rahisi lazima let's come ulikuwa mmebonga nao kiti yani huko vitu ni mob yani wewe sasa personally ile shai kutokea main kabisa yani hujai kuisahau mpaka saa hii unakumganga mzee kuna siku yani ai siamini yani sitaka hujai sahau hiyo kisanga nani kaka kuna main lakini mimi najua tu visanga ni kibao. Visanga ni vipi? Wewe huko visanga ni kibao. Mnaweza kwa mna shoot video mkia hata amepita kwa kamera bahati mbaya anataka alipwe. Na kwa budget tunashika. I believe ati mmedelete ama mtamuonyesha. Unashika eh? Yaani ni ngumu tu. Vitu fanyika. So kuna projects na kama za virusi labda, na shows na kuna projects na kama. Kuna mixtape mpya. Naitwa Wasted Youth. Hiyo ni mixtape. Kuna album nyingine inaitwa 123 Time Sake. Hiyo ni tikatika akibi tunashika hiyo tunafanya na jungle hiyo pia inafai drop na hiyo punchline junkie hiyo ni album inafai drop alafu kuna hiyo yenye tunafanya ya group yenye mkamini intro wasted gang hiyo ni album inafai drop alafu hii wiki nimekwambia kuna video na drop hii wiki inaitwa makali bila chesa. Hopefully after kitu kama 2 weeks tuna drop chunga mamblaina. After kitu kama 1 week later tuna drop skanking sweet. Zote hizo ni mavideo sana kwambia. Alafu kuna nduru za nyumbani. Hizo ni mavideo zimeshaisha sasa ziko tu. Ziko kwa line tu hivi tunangoja. Tunataka hii mwezi kianza hii tarehe moja tu hivi ndo tunaanza ku drop mavideo sasa. Alafu katikati ya mwezi tunaweza amua tunaweka 1 week of fun. Na release audio daily. Daily ngoma mpya wiki moja full. Neda mwote panafanya 1 week of fun for kitu kama 5 months. Kila mwezi kuna ngoma 10 zina drop yuanga juu ni vitu ziko ready ni vitu ziko tu ni kuenda ku chani wasi wasikizi wakutane nazo. Hata sisi hapa Sisimka tutakuwa tunategea sana especially hizo mavideo tukwe tukionyesha mafans nini waendelee pia kufuatilia na kitu kama hii. Unajua wewe watu wengi sana wanakucheki pia young people wengi wanakuwa inspired sana kukuangalia wanakuangalia kama role model. So unataka uchekile kamera. Kuna msanii pale mtaa, kuna kijana ametulia pale mtaani, ana hoping siku moja mimi hata nataka tu nijulikane tu venye virusi anajulikana na nifanye hivyo na nipige step. Mimi nataka tu muongeleshe. Kila kitu una do kitu ya kwanza ni kujiamini. Usipojiamini hakuna msanii atakuamini. Na hii kujiamini si ya trust, tunashirika ni kujiamini ile ya kujitolea Yaani unajitolea mpaka mwisho, yani kila kitu una do yani una make sure ni wewe unashika. Si, juu hata mimi nikisema uwezi na wewe mwenyewe unajiambia unaweza wewe kwa watu shuo unaweza na kila time life ni a learning process. So kenye ulifanya leo kesho itakuwa better. Kesho kutu itakuwa best. Yaani ni hivyo tu kipanda Labda share social media zako nini? Kingia IG unaweza pata virusi mbaya kibera. Facebook virusi mbaya kibera ama virusi mbaya chizi. Ukiingia YouTube kuna virusi mbaya.
ukiingia gani nyingine ziko kibao, kuna MySpace virusi mbaya, ukiingia SoundCloud virusi mbaya, ukiingia yani karibu zote ni virusi mbaya I think. Okay. Yes, ndao Sisimka Afrika tumekaa vizuri sana na virusi au sio? Yes, virusi ame tumeongea mambo mengi, tumepiga story kibao sana, tume get ku understand pia mtaa inakaaje, tume get ku understand kama virusi na story ambayo tumemuuliza maswali mengi bana. Mambo ni mengi, muda ndo mchache au sio? Sisimka Afrika niite MC Sho ndo langu jina na leo imekuwa Ghetto Edition. Ghetto Edition tumekutana na Star. Ndio, na Star ameongea vitu vingi sana. Najua wewe kama young person pale mtaa atakuwa anakumotivate na pia anakupa hope for tomorrow kwa kile kitu ambacho unafanya. So virusi amekotu mfano kuonyesha kwamba inawezekana, haijalishi unapitia nini, inawezekana kesho unaweza kuamka wewe ni mtu tofauti sana. Niite MC Sho kiwa na muda, na pia kama hauna MC Sho ndo langu jina. Ambie wenzako na ambie wenzao, tukimwaga mboga pia tunamwaga ugali. Mitaa iko busy.